Tani za kwe kamba nyingi. Tani wewe mimi mtakufungaji swala kama hili kamba. Mimi nakujua vizuri wewe. Tuye dogo peke peke. Delege. Wewe tunanielewa mimi nje wa kukalawila mama. Mimi nina kalawila vilivyo. Mimi hapa nimewakalawila. Hata mtoto alivyo kaka zao tukaanza kuchati. Na simu. Chati na simu. Wewe umechati. Ndio kuni simu ya mama. Zawa siwezi kutoma, lakini si dada alikuwa akiniandikia kwenyevu. Mwanangu miache hiyo gari niache kuna kidogo. Yaani dada mimi alikuwa akiniandikia. Hata zaidi ukisema nikuoneshe mimi. Mambo bulula, mambo mukija. Unajisikia ngwambie kitu kimoja. Wote unadaba nitakukweli au unataka unifunge tu mwanangu. Kama uamini twende basi live score. Hadi let's go kwa nyumbani kwa nina kinyongo. Unaweza kaenda. Haya live score let's go. Kama kweli. Nakuona kule mwanangu umekuwa. Shida ipo tu kwa mwanawani. Nakuona kule mwanangu umekuwa. Kwanza wewe unanionaje? Mimi nijeni huku. Mimi mpelekidia. Huku jeni. Chingia huku. Na kanipona kama. Na ndio ndio kwa macho yangu. Bwana bibi. Bibi. Fali bali. Anasema aire ya shida hapa. Ndio hapa. Wewe bro vipi? Sasa. Ana jamani bro. Mimi nilikuwa ninauliza dada mmoja hapo kuna mtoto mmoja hivi. Anaike. Mashallah mtoto huyo, mtoto mweupe, mtoto kaboko na uzuri huyo. Yaani ana unywele paka huyo. Kichonichoni anaike. Sijui unaweza katuitia. Nani? Ana huyu mtoto anaitwa Mamu. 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 Mtu hivi maramanga hivi. Mamu. Mamu. Hebu njoo. Njoo. Unafahamu? Unawafahamu hawa? Uwe pa nafahamu, kaka kilo mdia sile kumuwa. Unawafahamu vipi? Walamu kwa siku iwe, uli wanambia wanatafuta wa subiwa wa kazi. Ni ule pa. Kwa huu ndo wa subiwa wa kazi? Uli kisuri. Alafu, naule kakangu lo kambaya nafta houseboat. Basi, onjwe ni sha, amefika. Sasa, unaweza kazi ya kutumbo banani? Unatama? Kazi ya kutumbo banani, unaweza? Uwe maharaki njini.